Brother, but why? Apostle? Ah, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uko salama? Ya, niko salama pastor. Eh. Hey. Mm. Na kwani umetoka huku unaenda kufanya nini huku? Ah, niko tu na bafu huku. Si unajua naishi tu single room. Oh, siku hizi umegauza nyumba ijaisha bafu. Eh, hey, pastor, sasa ni matusi. Ah, nakuuliza tu unajua bafu nyumba ijaisha na naoga ndani. Eh. Hey. Sasa kuleta kwangu leo pastor, situingie kwa nyumba. Ah. Ni maneno ambaye nimekuja tu hapa haraka. Nataka nikuone. Unajua maneno ya huduma. Wewe ni ndugu ambaye tumetoka naye mbali kanisa hata tukifungua. So unajua tulianza na wewe. So kuna vitu zingine, kuna malana zingine za ujinga siizi penda zikufuate. Jana unajua tukiwa pale kwa kanisa, nilikuwa nime unajua sisi tuko na system ya kuhesabu sadaka. Na ulikuwa umetuma sadaka. Na ukareverse. Ukareverse. Pesa uli reverse, but why? Nimeambiwa kwa accountant. Pesa nini imekuwa? Jina yako imeonekana. Si jina yako imeonekana. Eh? Nikasema kuna aje ukote laana, nikuja hapa nikuambie urudishe tu pesa tuendelee na development ya kanisa. Eh? Sasa si wewe unajua penye natoka, sasa sikuwa na fair. Sasa kama una fair, but why ku reverse pesa ya kanisa ndugu yangu? Wewe ni mtu tumetoka naye mbali, hata wakati kanisa ilikuwa inaanguka wewe ndio ulisimama na kanisa. Sasa hii sasa unatuma sadaka tena una reverse. Tafa. Na basi si wewe pia unafaa unielewe. Ni reverse pesa ujue kuna shida. Pesa sasa mimi mbele ya washirika ningekosa kutoa kitu ili watoe. But why kuna kitu elewi? Maandiko inasema give Caesar what belong to Caesar. Unanipata? Hizo sadaka basi mnapelekanga wapi sasa? Sadaka tunapeleka kwa Mungu. Church ulishajenga. Nani anaonanga huo Mungu? But why, wacha maneno ya kuuliza pale sadaka inaenda. Unazoea bwana. Sio eti maneno ya kukuzoea but why. Unazoea bwana. Sadaka kama unatoa unatolea Mungu. Mimi hata maombi yenu sioni kitu inanifanyikia. Sioni kitu inanifanyia. Sasa hivyo ndo naongea but why. Kama bado naoga kwa site haijaisha. Wewe unaniambia nini juu ya maombi? Ukikuja hapa kwa kanisa tu tunakuja kuniomba pesa yangu. But why? Laana zingine zitakufuata pale. Wacha laana inifuate. Wewe si laana imekufuata. Sasa mbona unapiga kelele but why? Si tunaongea maneno. Mimi ni pastor mkubwa unanipigia kelele. Sasa unanifuata juu nime reverse 500. Si ndio? Kama sina fair mimi nitembee juu natoa sadaka. But why? Tukiwa na development pale ya kujenga canteen. Si mimi nilikuwa hapo. Nikajenga. Uliandika pale. Mbona mnielewi? Si ulitoa envelope pale ukaandika 500 tukuangalia envelope uliweka uliweka 50 bob. Unadanganya ita multiply. Si uliweka 50 bob. Uliandika pale nyuma unaweka 500. Ndani tukifungua envelope umeweka 50 bob. Na kama mliona ni 50 bob, si unajua lazima unielewe. But why hatutaendelea hivyo? Development utacheza na development ya kanisa. Kama mimi naombewa kila siku na bado naishi single room. Hautacheza na development ya kanisa kijana. Ukipea Mungu kitu, pea Mungu kitu. Usiniambie pasta. Ukikuja hapo na turufasia pesa. Ngoja end month ama nini? Usituchanganye, usitunganye na hesabu. Mna account pesa hadi mnajua wenye wame reverse pesa. Si ndio? Tuko na system. Sasa mimi nitembee nikuje niishi single room, sijui nioge kwa site haijaisha ni juu natoa ya kanisa. Sicheze na pesa ya Mungu bwana. Mnasikia vizuri hapa nini mnakula nyama kafu. Kama utaki kutoa sadaka wame, wewe utafute kanisa yako bwana. Mimi pia mtafute kazi huko. Pesa kwanza unafanyanga kazi gani? Acha si mimi nakupea chakula cha roho. Unanipea chakula cha roho, mbona haijanisaidia? Wewe ndio utaki kama juzi tuko na development but why please? Watu wanapata upako. Unaandika 500 nyuma envelope na unatoa 50 shillings. Hiyo si ni laana inakufuata. Acha laana inifuate pasa bro go weekend. Pasa tu. Watu wapi? Toka hapa sasa.